1500 meters and 20. Asante kabisa, shindano mwenza uzuri kabisa ikiwa ni mita 1500 vijana chini ya umri wa miaka 20 hapa katika uga wa Nyayo Stadium ambao ni uga wa kitaifa ambapo michezo kwa kawaida huwa ni afya, ajira na biashara. Mwenzangu katika chini, hakuna biashara inayofanyika vizuri pasi na kuhusisha michezo. Hivyo basi michezo ni furaha, ni afya, ajira na vilevile biashara. Kweli naweza kupata zaidi kuangalia utaona wale wachuuzi wachuuzi wanakiasia za uwanja maeneo tofauti na wewe tunazidi kutangaza na kukupa uwepo na wachani hakisha basi mtangamana na mtu mmoja mwingine ndio mambo yaweze kuwa safi. Ogechi nalipata rafiki yangu Ogechi kutoka maeneo ya Kisi. Basi katika chama unajua mtangazaji mwenza tire usikuongelesha lugha ya kigeni anakuwa hakuelewi. Nasikia lugha ambazo sijazithibitisha zinasema amekaa Uingereza takriban miaka 29. Basi mwenzetu Tire, tunakupa fursa uzidi kutuzamisha katika historia ya masala ya riadha. Asante sana. So alipoa miatano inaendelea. Kumbuka mashindano haya ya mbio itafika 5 kama vile awali mkuu ni mwelekeo mkubwa. Shindano hili yaliwezi kuweza kutamatika bila kutaja mwanariadha wingwe wa Kiroch Kenya wa kwanza kuweza kushinda shindano hili katika mashindano ya kwanza kabisa kule Athens, Greece. It is important that we do not forget to mention the name of Wilbur the Vatican, former student of Cardinal Otunga. There was also a great runner for Jose Simon from Cardinal Otunga, Kennedy Ocheng, who won one time at the African Championship, won a gold, the 400 meters. Remember Cardinal Otunga, which is in Kisi, is actually a renowned household in athletics. So the boys, Alliance Boys, St. Patrick's High School. So we had all some schools in Kisi. There's a school called, where we had a great man called Fredo Mosire, the coach. He was assassinated by his student. Very sad story. The 1500 meters, I remember the camp where I'm here in Kenya. I'm not talking about the national record for the 1500 meters under the Bennett Agat, a kind of 3 minutes, 26, 35. And of course, the record for 3 minutes was 26.00. And I'm going to leave the room kwa mshindano hili ya vijana chini ya miaka 20 na naona ni muda wa kuwa katika taasisi kubwa ya 45.66 official time. You can see now the race are good. I think the qualifying time, what the qualifying time was, the colleague there, 1500 meters just